I'm very happy to be here and in Nakuru. Na furaha nyingi sana kuwa hapa na kuwa Nakuru. On the way we saw, you know, I saw a few colorful birds. Alipokuwa kuja aliona vitu za ajabu sana. Now for you, you might see. Ndege za ajabu sana. You might see it every day, so you don't feel surprised. Ninyi mmeziona kila siku, mmeziona kama ni kitu ya ajabu. But I haven't seen many very colorful birds. Hajaona nyingi kama za ajabu kama vile aliziona. So I look forward to going to see the animals and the birds in Nakuru Park. Kwa hivyo natamani sana baada ya hii aende Nakuru Park kuziona. Do you enjoy the animals there? Ninyi mnafurahia kuona wanyama wetu? Now Pastor Lucas said when he was young he ate breakfast with animals. You know, the animals came, and also sometimes he ate animals for breakfast. Naona kwamba Yesu wakati hata alikuwa mdogo aliweza kuketi chini hata nakiwa na wanyama na aliweza kula pamoja pale na kiwa pamoja nao. And his brother too, right? Hata ndugu yetu pale. So did you sometimes, you know, interact with the animals like that too? Ninyi kuna wakati mwingine huwa mna interact na wanyama? Yeah, they come to. Okay, yeah. Good. So for you, it's not something new. Kwenu si kitu kigeni sana wanyama. You know, all this shows the creation of God, the love of God. Yeah, haya yote yanaonyesha upendo na uumbaji wa Mungu. Even animals has love toward the babies. Yeah, hata wanyama pia wako na upendo kwa watoto. That they take good care of the babies. Yeah, wanachukua ni ulinzi mzuri sana kwa watoto wao. And if anyone does anything to the babies, the animal will attack. Na kuna mtu akitaka kuchezea mtoto hata mnyama anaweza kukukuta na kurarua. I have gone by places that a bird will fly down to attack people. Ameenda kwa sehemu akakuta mahali hata wanyama wanataka kuattack watu. I heard that was because the bird has a nest there and has babies there. So when people walk by, the bird will attack the people. Akaona kwanza kuna ndege wakati wanataka kuattack wale nini wanatoka nao wanakuta watu wakitaka kuwachapa. That we can see the love of the bird for the babies. Unaweza kuangalia hata upendo wa ndege kwa watoto wake. You know, it's the same for God. He really has a heart for us. Yeah, ni vile vile tu na Mungu ana upendo mwingi sana na sisi. Now because we don't see God, many people think of God as being very far away. Na kwa sababu hatumuoni Mungu, tunafikia kwamba ako mbali sana na sisi. And if we think God is far away, then it's very hard to have a close relationship with God. Yeah, tukifikiria kwamba Mungu ako mbali sana na sisi, tutakosa ule uhusiano karibu sana na yeye. But the Bible says he's right here with us. Lakini maandiko yanasema kwamba yuko hapa pamoja na sisi. And he's blessing us and doing things in our life. Na anatubariki na anafanya mambo katika maisha yetu. And when you believe all this, then you would say God is very close to me. Na mkiamini haya, mtajua kwamba Mungu yuko karibu sana na sisi. And God wants to bless me. Na Mungu anataka pia kunibariki. So I can have a close relationship with him. Basi niweza kuwa na ile uhari wa karibu sana na Mungu. In Psalm 139 verse 5. Zaburi ya 139. Now you don't have to read it. You can write down the verse. Utaandika hiyo verse chini. Zaburi 139. Psalm 139 verse 5. Because Zaburi 139 verse 5. You might not have time to turn to the Bible verses. Unaweza kosa nafasi. I suggest you just write down the verses. Yeah, na ni kweli uandike kwa sababu unaweza kosa nafasi ya kuchambua. There it says that the Lord, you are in front of me and behind me and laying your hands on me. Yeah, nyinyi pia mtamfuata na bado mtawekelea mkono juu yake. That means God is with us all the time. Ni kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi kila wakati. Very close to us. Karibu sana na sisi. Now how do we know that God is close to us? Tunajuaje kwamba Mungu yuko karibu sana na sisi? Because some people think God is far away. Kwa sababu tunafikiria kwamba Mungu yuko mbali sana. And some people think it's very hard to reach God. Na wengi wanaona kwamba ni vigumu sana kumfikia Mungu. So when people think like that, they would say to God, "Where are you, Lord? Please come and help me." Na wakati watu wanafikiria hivyo, wanaweza kumuuliza Mungu, "Uko wapi? Kuja utusaidie." When we have this mentality, then it's very hard to have a close relationship. Na wakati tuko na mawazo kama hiyo, tunaweza kosa ile kuwa na uhari wa ukaribu na Mungu. But this Bible verse says that He is in front of us and behind us and laying his hand on us to bless us. Na maandiko ambayo tunasoma pale inatuonyesha kwamba Mungu yuko karibu nasi na ako tayari kutubariki. That means he is with you all the time and blessing you all the time. Hata kila wakati na wakati tu kama tuko na wewe pale ninakubariki kila wakati. Now how do we know that he is blessing us now? Na utajuaje kwamba Mungu anakubariki sasa?
You notice that whenever we pray, we can experience His peace or the joy come down to us, right? Umetambua kwamba wakati tunaomba tunaona amani ya Mungu inateremka kwetu sisi. And even when we don't pray, we feel inside us a voice telling us to pray to God. Na hata wakati ambapo hatuombi, tunasikia ile amani ya Mungu inapeleka ndani yetu. Or the voice to encourage us to take care of our sins and obey God. Na ile sauti ambayo inatupa nguvu ama to encourage kwamba tuweze kumwabudu Mungu. Think of our whole life before we were a Christian. Hebu fikiria maisha yote wakati tulikuwa kabla tujakuwa Kristo. That the Lord would use different people to bring us to Jesus. Mungu alikuwa anatumia watu kutuleta karibu kwa Mungu. Can you think of the people who brought you to Jesus? Hebu fikiria yule mtu ambaye alikuleta kwa wokovu. Do you remember them? Unaweza kumkumbuka? And all these people were used by God, and you know, God touched them, moved them to come to bless you. Hawa watu wote walitumiwa na Mungu kuja karibu ili wakubariki. And also after we became a Christian, God keep talking to our heart, right? Na baada ya kuwa Wakristo, Mungu bado amekuwa akizidi kuongea na sisi katika mioyo yetu. So many times when we sin, God keep talking to us to move us to repent of our sins. Mara nyingi sana Mungu amekuwa akinena nasi na katika mawazo yetu. So He's very close to us, He's inside us working in our heart. Mungu yuko karibu na sisi sana ndani ya moyo wetu anafanya kazi. And He's also serving us. Na bado anatutumikia. Now, I know that Americans came to Africa in the past and took to America to be slaves. Unajua Amerika walipokuja katika Afrika walikuja na nguvu nyingi sana wakifunza watu kuwa watumwa. And many slaves had to suffer and they had to work very hard for the masters. Na watumwa wengi sana walifanya kazi sana wakiwa watumwa wake kule Amerika. Whenever the master says come, they have to come. Na wakati mwamerika akiwa master akisema kuja, tunakimbia. Let me ask you this question. Is God our slave? Mungu kweli ni mtumwa wetu? By no means, right? Hata iwezekani. He's not our slave. Yeye si mtumwa wetu. But He serves us like a slave, even better than a slave. Lakini anatutumikia ni kama mtumwa tu. He's in front of us and behind us all the time, and blessing us and encouraging us to have a close relationship with Him. Kila wakati ako karibu na sisi na anazidi kutuweka nguvu sisi tuweze kumtumikia. Let me ask you, can you remember some instances that you are really touched by the love or the joy of the Lord? Unaweza kumbuka siku moja ambapo ulipata upendo wa Mungu akikugusa? That when you pray you feel so touched that maybe you cry or you rejoice. Have that happened to you? If that has happened to you, please. Imeshatendeka kama hiyo jambo wakati unaposikia upendo wa Mungu sana ndani yako unasikia akikugusa? If that has happened to you, please raise your hand. Kama imeshatendeka kwako inua mkono. That you have experienced the love or the joy of the Lord. Kama umesha experience upendo wa Mungu ndani yako. Please turn around. Keep your hands up. Inua mkono wako na upenduke. And turn around and see how everybody has experienced the work of God. Vile kila mtu ameexperience the love or the joy of the Lord. Na upendo wa Mungu. Thank you. Now what does it tell us? Inatuambia nini hiyo? God is not far away. Mungu hayuko mbali sana na sisi. And He takes the initiative to come to us and bless us all the time. Anachukua wakati wa kuja karibu na sisi na tubariki kila wakati. Jesus is not our slave. Yesu si mtumwa wetu. He is the King of Kings, the Lord of Lords. Yeye ni mfalme wa falme. He is the King of the universe. Naye pia ni mfalme wa the universe ama anga. When He orders something to be done, it will be done. Na akisema kitu kitendeke kinatendeka. He's much higher than we are. Yeye ako juu sana juu yetu sisi. But yet He would come to minister to each person. Lakini huwa anakuja akitenda kazi kwa kila mmoja wetu. Isn't that love? Sio ni upendo mkubwa sana? Let me ask you. Hebu niwaulize. Would the ruler of this land come to you, help you? Or what do you need? Can I help you? Would the ruler of the land come to you and do it to you? Hebu niulize, hebu mtawala ulimwengu wote. Hebu imagine itakikuja wakati anakuambia ati nikusaidie. Mtawala. God is much higher than the ruler of the land, right? Hebu imagine Mungu ako juu sana kuliko hata mtawala wa ardhi. But He would come to serve us. Lakini anakuja kututumikia. I hope in your heart you say, God, you're so good. Nafikiri ndani ya moyo wako unasema kwamba Mungu wewe ni mzuri sana. Now this is very important in order for us to have a close relationship with God. Na hii ni ya maana sana kutufanya kuwa na uhusiano na Mungu. To know how loving He is. Kujua kwamba ana upendo wa kiasi gani. I use an illustration. Nilitazama illustration na karafulani. For instance,
Kwa mfano, I use this illustration. This represents mfano fulani, maji haya. Represents your father, your mother. Your father or your mother. Mfano huu inaonyesha kama wewe angalia kama ni babako au mamako. Now, if you think your father is angry and the father doesn't like you, then you have problem relating to him, right? Ukifikiria kwamba babako amekasirika sana, unakuwa na shida sana kuwa na uhusiano na yeye. But if you know that he loves you very much, he cares about you very much, and give you gifts and do all kinds of good things to you. Na ukijua kwamba anakupenda sana na kila wakati anafanya mambo mema kukuhusu wewe. Then when you think of your father or your mother, you'll be happy. Na wakati unafikiria kuhusu baba yako na mama yako, unafurahia hilo jambo. Like when my wife, when she sees her parents, she's, you know, she's not a young girl anymore, but she would be very happy. Daddy, mke wake wakati yeye anaona wazazi wake na si mdogo, lakini akakuwa anaona anawakimbia akisema mom, daddy, because she has a good relationship with her parents. Kwa sababu ako na ule uhusiano na wazazi wake. Her parents are very nice to her. Wazazi pia ni wazuri, wazazi wake ni wazuri sana kwake. So when she has that mind, the mentality that her parents are good, then she would always love to see her parents. Akiwa na wale mawazo kuwa wazazi wake ni wazuri, pia anafurahia sana kuwa karibu nao. The same thing for us. When we think of God as someone very stern and far away, then we won't have a close relationship. Kama vile vile na sisi tukifikiria kwamba Mungu yuko mbali sana na sisi, tutakosa ule uhusiano na yeye. When we think of God ministering to us all the time, and every time that we have, you know, this being moved by the Holy Spirit, touched by the Holy Spirit, is because he loves us and came to bless us. Tukifikiria kwamba Mungu yuko karibu na sisi na anenea na sisi ndani ya mioyo yetu na Roho Mtakatifu anakuja kutunenea, then we will say, God, you are so good. Tutasema basi Mungu wewe ni mzuri sana. There is no one like Jesus. Hakuna mmoja kama Yesu. You know this song? There is none like you. There is none like Jesus. Hakuna kama Yesu. In this world there is no one so loving like Jesus. Katika ulimwengu hakuna hata mmoja aliye kama Yesu Kristo. In this world there is no one who cares about you so much and bless you so much. Katika ulimwengu hakuna mmoja anayekujali na anayekubariki kama Yesu Kristo. There is no one who can help you in so many things. Hakuna hata mmoja anaweza kukusaidia kwa mambo mengi. Now, if you have a very great husband or wife and he or she has everything you want. Ukiwa na mume ama mke mzuri sana ambaye anakujali, then you say, wow, I have this wonderful wife or husband, I'm so happy to have basi him or her. Kwamba, nina mwanaume mzuri sana na mwanamke mzuri sana ambaye ninafurahi kuwa pamoja naye. Now think about when you were young and then this person who is very nice and he loves you or she loves you, and then you say, wow, he loves me. She loves me. Have you had this experience before? Unakuwa na hilo jambo bila unaangalia huyo mtu kama ni mama yako ama kwa mdogo na mwanga unasema huyo mtu ni mzuri sana, unafeel kwamba ni mzuri sana kwako. Think of when you had your fikiria kama ushakuwa na mtu kama huyo. Think of when you had your first love. Hebu fikiria wakati ulikuwa na upendo wako wa kwanza. Were you very excited? Ulikuwa na shauku ama unashangaa ndani yako? Oh, he loves me. Ananipenda sana. And you say, "Wow." Every time he sees me, he's very happy. Kila wakati namuona anasema, "Wow." Anafurahi sana. But I want to tell you, the one who loves us now is the king of the universe. Lakini wacha niwaambie kwamba anayetupenda sasa ni mfalme wa ulimwengu wote. And he can bless us with everything. Na anaweza kutubariki na kila kitu. Then you say, Lord, who am I that you love me? Na unajiuliza kwamba Mungu, mimi ni nani ukanipenda vile? Who am I that you want to bless me? Na mimi ni nani Mungu utakao kunibariki? When you have that faith, when you pray, it will be very different. Ukiwa na imani hiyo, utakapoomba utakuwa na utofauti mkubwa. That you can experience God much easily. Na unaweza ukaexperience nguvu za Mungu kwa urahisi sana. You know, God can send Jesus to die for us, and then he said, "Well, I have sent Jesus, I'll give you the Bible." Mungu anaweza alimtuma Yesu Kristo afe kwa sababu yetu. Na anasema kwamba hata nimekupata na Biblia. Now I'll take a rest in heaven. Sasa hata ninapata pumziko kule mbinguni. If you follow the Bible, you come to heaven. Na utakapofuata Biblia uende unaenda mbinguni. If you don't, then you won't come to heaven. Na hata kama huna utakuja mbinguni. But now I've done everything, I'll just take a rest. Lakini sasa nimefanya mambo yote, wewe ni kupumzika tu. Now is God like that? Always say, I want to take a rest now. Hebu imagine Mungu anasema kwamba sasa nataka kupumzika. Is God like that? Mungu yuko hivyo kweli? Does God has to minister to everyone?
Does God have to do that to minister and bless every person? God doesn't have to do it. Mungu hana haja kufanya vile. He just chose to do it. Bas lakini alichagua kutenda vile. He chose to bless each person. Alichagua kubariki kila mtu. Even when you go to heaven, God doesn't stop working. Hata utakapotoka kwenda mbinguni, inaonekana kama Mungu hata acha kufanya kazi. When you go to heaven, you continue experience the work of the Holy Spirit. He will continue to give you love and joy and peace. Mungu atazidi kuendelea na kazi yake kutupa amani na furaha ndani yetu. He will not say, "Well, now you're in heaven, I can rest now." Hatasema kwamba sasa umefika mbinguni, sasa ninapumzika. God is very diligent. He's serving you all the time, right? Mungu ni wa maana sana kwa sababu anatumikia katika kila hali. I hope in your heart you say, God is so wonderful. Nafikiri ndani ya moyo wako unasema kwamba Mungu ni mwema. And every time we think of how God touches our heart, we say, God, you're so good. Kila wakati ambapo tunawaza kuhusu Mungu akigusa ndani ya moyo wako unasema Mungu ni mwema. When we have this heart, you will have a very close relationship with the Lord. Utakapokuwa na roho hiyo, utakuwa na uhusiano wa karibu sana na Mungu. Now I will go into some Bible verses, but first I want to share my experience. Na sasa kabla sijaenda kwa maandiko, nataka kusema experience yake. Hata umepitia. In 1998, I have been a pastor for 15 years. Hapo kwa 1998. Right, 98, I have been a pastor for 15 years. Amekuwa katika hali ngumu ya miaka 15. Amekuwa mtumishi. Oh, mtumishi, sawa. Thank you. Right. And then I went to a meeting with an evangelist laying hand on people. Amekuwa ameenda kwa mkutano akiekelea watu mikono. And the moment he touched me, I felt power enter me like electricity. Na alipoguswa akasikia nguvu imeingia ndani yake kama umeme. Just zoom into me. Inaingia ndani yake kwa nguvu. And then I felt the love of God came into my heart very powerfully. Na akasikia nguvu za Mungu zimeingia ndani yake na nguvu sana. Immediately I felt very comforted, very loved. Mara moja akasikia akiwa na utulivu na akasikia anapendeka sana. And I cried for a long time. Na kalia kwa muda mrefu sana. I said, I never knew that I can experience God like that. Akasema kwamba sikufikiria kwamba naweza nikahisi vile. And then when I went home, one day I cried to Jesus. Alikwenda nyumbani siku moja akamlilia Mungu. Actually, I spent a lot of time praying to Jesus in those days. Na akachukua muda mrefu sana akimlilia Yesu. Because I want to keep this experience. Kwa sababu alitaka kuweka ile uhali ndani yake. And one day when I cried to Jesus, Lord Jesus. Na wakati mmoja alipokuwa akimlilia Yesu, and then power went through me. Tena nguvu ikaingia ndani yake. And I said, wow, this is great. I can immediately experience the response of God. Akasema hii ni kuu sana. Ninahisi nguvu za Mungu ndani yangu. And I cried again, Lord Jesus. Tena akalia tena Yesu. And his power went through me again. Tena nguvu zikaingia ndani yake tena. Now up to today, every time I think of Jesus, na hata siku ya leo anapowaza kuhusu Yesu Kristo, his power, his joy, his love would come to me. Nguvu zake na upendo uwe zinaingia ndani yake. Every time I think of Jesus, kila wakati anapowaza kuhusu Yesu Kristo, the joy of love will just flow out. Upendo wa Mungu unaingia tu ndani yake. We can have this very close relationship. Na hata sisi tunaweza kuwa na ule uhusiano wa karibu sana na Mungu. That in the Bible we can see people have very close relationship with the Lord. Katika maandiko tuna watu tumeona ambao wako karibu sana na Mungu. We can see Paul and Peter and the apostles, they have the power to lay hands on people, pray for people, and they were healed. Tumeona Paulo na hata Peter wakinua mikono na wakibariki watu wakikirea mikono watu. And even in Old Testament we can see people have a strong presence of the Lord. Na hata ukiangalia katika kitabu cha Agano la Kale tumeona watu ambao wako na nguvu sana wakiombea watu. And some people said, these are for those great biblical people in the Bible. Na mnasema kwamba hii ni wale watu ambao ni wagumu sana ambao kwenye Biblia. But actually God's intention is that everyone is like that. Lakini maandiko yanasema kwamba kila mtu ako namna hiyo. And God says in Acts chapter 1 verse 17, Peter said this. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume 1. You can write this down. You don't have to turn to it because it will take too long. Maandiko yetu kwa Acts 1:17. Acts kitabu cha Matendo ya Mitume 1:17. Where it says that God says, in the last days I will pour my spirit upon all flesh. Maandiko yanasema kwamba siku ya mwisho nitaachilia roho wangu mtakatifu kwa watu wote. God's heart is that he will pour his spirit upon all flesh, all people. Maandiko yanasema kwamba ataachilia roho mtakatifu kwa kila mmoja na kila watu wote.
God wants to fill you with the Holy Spirit that you have a close relationship Mungu with him. Anataka kujaza na Roho Mtakatifu na kuwaweka tena upya. When you have that close relationship with God, your whole life will be blessed. Utakapokuwa na uhusiano ule wa karibu na Mungu, maisha yako yote yatakuwa yamebarikiwa. I tell you, my whole life is blessed by God. Nataka kuambia kwamba maisha yangu yote yamebarikiwa na Mungu. First, I want to tell you. Ya kwanza nitawaambia. God gave me a wonderful wife. Mungu alimpatia mwanamke mwema sana. She's very loving to me. Ni wa upendo sana kwake. And I really build up a good relationship with him. Na natengeneza sana uhusiano wa karibu sana na huyo mwanamke wangu. It's one of the best gifts God has given me. Ni kipawa ambacho kimoja ambacho Mungu amempatia. And God gives me the presence of God. Every time I pray, I can experience his presence. Na Mungu amempatia ule uhusiano wake na Mungu kila wakati anapomuombea, anasikia vizuri. Last night I prayed with Pastor Nicholas. Can Pastor Nicholas share what you experienced last night? Jana aliombea Pastor Nicholas. Unaweza kuambia kwamba ulihisi namna gani? Well, I felt relieved. I felt the joy of the Lord. Alisikia kwamba hakuna. I have begun a new life. Aya alisikia vema na akasikia kwamba amepata maisha mengine mapya. We spent some time praying at night with pastor. Walichukua muda mrefu sana wakiomba pamoja na pastor. We spent in the same room. Eh, katika room moja. Alikuwa na yeye. Can you also describe was it Friday night when we have the overnight prayer and then what happened there with the people? You can come forward. Amwambia kwamba siku ya Ijumaa huko walikuwa na yeye walikuwa pamoja wakiomba pamoja. Yeah, I think it's been amazing. We have had Pastor Timothy with us for a number of days. Wamekuwa na Pastor Timothy kwa muda kidogo. And we had a conference. Na walikuwa na conference pia. So on Friday we had an overnight. Na Friday walikuwa na wakati mzuri sana usiku. And pastor shared and he began to pray for us. Na pastor akakuwa na wakati wa kunena na yeye na familia yake. And the power of God just came. Na nguvu za Mungu zikashuka. Yeah, and people began expressing themselves in different ways. Na watu wakaanza kila mtu kunena kivyake na njia kipekee. Some people would cry. Wengine walilia. Some people would feel relieved of burdens. Wengine wakasikia kama wametolewa, nguvu zimetoka za mizigo. Just a time of refreshing. Just a time of refreshing as a Christian. Ilikuwa ni wakati wa uvuvio kama Mkristo. So it was wonderful. It was exciting. Ilikuwa ni nzuri na ilikuwa ni changamoto. Some people were delivered, you know, demons. Kuna wengine pia walifunguliwa mapepo. Yeah, and just healings, inner healing and inner refreshment. Na kulikuwa pia na uponyaji na kulikuwa na upya ndani yake, uvuvio mpya. Thank you, Pastor. Yeah. Now, what I want to say is, anataka kusema hivi. God wants to have that relationship with you too. Mungu anataka kuwa na ule uhusiano na wewe. In Mark chapter 16 beginning verse 15 to 20. Marko 16 kuanzia 15. That it says that, you know, God, so Jesus said to them that go to all the nations and preach the gospel to all creation. Yes, akawaambia kwamba enendeni ulimwenguni mwote mkinene mkitangaza injili ya Yesu Kristo. And he who believes and is baptized shall be saved. Na yote atakayeamini ataokolewa. And then he says that miracles will follow those who believe. Na miujiza itawafuata wote ambao watakayeamini. In my name you cast out demons. Katika jina langu mtakemea pepo. When you lay hands on the sick, they will be healed. Na mkiweka mikono yenu kwa wagonjwa watapona. Jesus wants us to have a relationship with him that is very powerful and ongoing. Yesu anataka sisi tuwe na uhusiano wake wa karibu ambao uko na nguvu sana ambao unaendelea. And not just something very static and no power, not like that. Si jambo tu ambalo limesimama ambao halina nguvu. That, do you want a close relationship with God like that? Unataka kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu? The first is that to believe that God is blessing me all the time. Jambo moja kwanza ni kuamini kwamba Mungu anatubariki kila wakati. He's in front of me and behind me and laying his hand on me. Ako anatufuata na ako nyuma yetu bado akituwekelea mkono. He's blessing me. Ananibariki. In Isaiah chapter 49 verses 15. Isaiah 49:15. Can a mother forget the baby at her breast and have no compassion on the child she has born? Though she may forget, I will not forget you. Je, kuna mama ambaye anaweza sahau mtoto wake? Na mtoto ambaye aliyemzaa? At the whole thing here.
that this whole thing. Nikasema kwamba let me read it in Swahili up there. You just say the idea, it's okay. Oh, okay. Anasema kwamba je, kuna mama anayenyonyesha mtoto wake. Anaweza akasahau na mtoto wake ambaye alimzaa. Na kama atamsahau, mimi Mungu siwezi nikakusahau. Now what does that mean? Is God is thinking of you all the time. Hebu imagine Mungu anatuwaza kila wakati. He will never forget you or you or you or you. Hebu imagine haweza kukusahau wewe hata wewe hata wewe hata mimi. Now, how many mothers are here? Mama ngapi wako hapa? Mama. Have you forgotten your baby somewhere when you went to shop? Hebu imagine usahau mtoto wako siku moja wakati unaenda dukani. And you bought your thing and took home and then left the baby behind. Ati unaacha mtoto nyumbani unaenda kununua vitu. And then you say, I left the baby at this shop or that shop. Ati unaacha mtoto unaanza kusema ati nisahau mtoto wangu kwa duka hili ama hili ama hili. Would you forget your baby like that? Unaweza msahau mtoto wako vile kweli? Now, if your baby is sick and you have to go somewhere, do you think about the baby all the time? Kama mtoto wako ni mgonjwa na umeenda mahali, unaweza kuwa ukiwaza mtoto wako kila wakati? That your baby is really on your mind, right? Basi mtoto wako ako kwa mawazo yako sana. God is like that too. Na hivyo ndio Mungu alivyo. You are always in his mind. Nyinyi mko katika mawazo ya Mungu hivyo. You know, when I think of that, I want to cry. Wakati ninafikiria hivyo, ninafikiria kulia tu. God, who am I that you are always so mindful of me? Anaweza kwamba Mungu mimi ni nani ambaye unanijali vile? Can you say this with feeling? Who am I that you are so mindful of me? Unaweza ukafanya hivyo na usio ndani yako kwamba mimi ni nani Mungu? Semeni hivyo. Hadi kwamba mimi ni nani Mungu kwamba unanihisi vile? So God really liked to have that close relationship with us. Mungu anataka kuwa na uhusiano wa karibu sana na sisi. God said to Israel so many times. Mungu akamwambia wana wa Israeli kila muda kwa muda sana. Turn to me. Kujeni kwangu. And he said to the people, repent, come to me. Na akamwambia watu kwamba tubuni na mnirudie. He always drawing people and touching our heart. Kila wakati alikuwa na watu na akigusa mioyo yao. Have you noticed when we are weak, he keeps talking in our heart, come back, come back, come back. Unajua kwamba hata wakati uko mnyonge, anakugusa na kukuambia kwamba nirudie tu, nirudie tu. He's like a mother, say to the child, come back, come back. Ni kama mzazi, unaambia mtoto wako, kuja tu, kuja tu. And he's always loving you to change your life, right? Kila wakati anakupenda ili abadilishe maisha yako, si sawa? So when you think about it, every day you say, I have such a loving God, who am I to go after if I have God? Kila wakati unapowaza hivyo unajua kwamba niko na Mungu ambaye ananipenda. Mimi ni nani? Now, I hope when you hear this, na hope na natumaini kwamba unaposikia hivi, your heart will be touched. Moyo wako unaguswa. That we have such a loving God. Kwamba tuna Mungu mwenye upendo mkubwa. That you will not say, well, this is just another sermon. Hautasema tu kwamba hii tu ni mahubiri tu nyingine. I tell you, this can change your life. Hii inaweza kubadilisha maisha yako. When you know we have such a loving God, it can change our life. Wakati unajua kwamba tuna Mungu anayetupenda, inaweza kubadilisha maisha yako. In Zephaniah 3:17, katika kitabu cha Zefania 1:3, in the second part of it, it says, I will take great delight in you. And it says, he will. It's God. God will take great delight in you. He will quiet you with his love, and he will rejoice over you with singing. Yeah, Zephaniah 3:17, anasema kwamba, na mimi nitachukua ule uhali wa karibu sana na wewe, nitakuokoa. Then, I will quiet you. Na nitakuwa pia na upendo mwingi sana kwako nikifurahia na uimbaji wako. Okay. Now here it talks about God's love has feelings. Upendo wa Mungu uko na ule uhusio. Now some people think of God's love as just a God far away. It's like a judge. Wengine wanafikiria kwamba ati Mungu ako mbali sana. And zaidi ya kanisa. And think of it like a grandfather. Hebu fikiria ni kama uka. Showing no feeling. Ni kwamba hata yeye hana ule uhisi. But actually God's love is full of compassion. Lakini upendo wa Mungu uko na ule uhusio kabisa ndani yetu wa karibu. He will take great delight in you. Anachukua ule uhari wa karibu ndani yako. That he is very happy with you. Na ako na furaha nyingi sana kwako wewe. Let me ask you, how many people that you know are very happy when they see you? I'm so happy to see you. Hebu fikiria ni watu wangapi wakati wanakuona wanafurahi sana wakisema kwamba ninafurahi sana nikikuona. Do you have many people like that? Mko na watu kama wale? Yeah. Many? Wengi. One or two or many? Mmoja au wawili ama wengi? Wengi.
Not too many people have friends like that. Si wengi sana warafiki wako vile. But the king of the universe, lakini mfalme wa ulimwengu, is like that. Yeye ni yuko vile. You know, we have feelings because God has feelings. Tuko na ule usio kwa sababu Mungu ako na ile feeling ndani yetu. But because of sin, many people have lost much feeling. Kwa sababu ya hiyo, watu wengi sana tumepoteza huo uvuvio ndani yetu. Many people are not able to laugh. Watu wengi sana hata hawezi kupenda. When they see something good, they just say it's good. Watu wakiona kitu kizuri sana kinapendeza wanasema tu ni kizuri. Why can't they laugh? Kwa nini hawezi kucheka? Because so many times they have been hurt. Kwa sababu mara nyingi sana hao watu wamekuwa wakiumia. And they have to suppress their feelings. Na imekuwa hiyo feelings zao zimekuwa zikiwafinya. And after years of suppressing the feeling, they lose their feelings. Na kwa miaka mingi ya kufinyilia hivi unakuta hata wewe umepunguza ile uhari wa kuhisi. Do you know people who don't laugh? Kuna watu ambao unajua ambao hawapendi. Hawacheki. Hawacheki. Hata hawacheki. Now God is full of feelings. Naye Mungu amejaa the feeling katika hali zote. When he sees you, he's very happy. Wakati anapotuona anafurahi sana. And that's what Jesus said, when one sinner turned from sin and believed in Jesus. Naye Mungu anasema kwamba mtu mwenye dhambi mmoja atakapobadilika amrudie Yesu Kristo. The whole heaven will rejoice. Ulimwengu wote mbinguni wote inafurahia. You think about it, you know that, wow, everyone in heaven. Hebu fikiria hilo jambo. Kila mtu mbinguni anasema wow. God and the angels and all the saints. Hebu imagine Mungu na malaika wote na watakatifu wote juu mbinguni. We'll be rejoicing. Wanafurahia wakisema eh. This person is safe now. Ati mtu ameokoka sasa. God is full of feelings. Mungu ako na ule usio ndani yake. The more we have God, the more feelings we'll have. Vile jinsi tunavyomchukua Mungu ndani yetu sana, ni vile Mungu naye anahisi ndani yetu akiwa mjumbe. But positive feelings, not negative feelings. Lakini ni ule uhusiano wa karibu, si tu ile ya umbali. And also this verse says he will quiet you with his love. Na hii verse ambayo tumesoma inatuonesha upendo ule. That he will calm you down with his love. Atakushusha chini na upendo wake. Or like a mother holding a baby. Ni kama tu mama ameshika mtoto. You're so good. Unamwambia kwamba wewe ni mzuri ni mlembo. I love you. Ninakupenda. So God does that to us. Even if Mungu anasema kwetu sisi. One time I went to a hospital. Siku moja akaenda hospitali. And there was a mother holding a baby. Nakaona mama ameshika mtoto. The baby was probably sick. Na mtoto huyo alikuwa kwa mgonjwa. And the mother went to the hospital with the baby. Naye mama akaenda kwa hospitali na mtoto yule. The baby was sleeping. Na huyo mtoto alikuwa amelala tu. And the mother looked at the baby from the head to the toe. Na mama alikuwa anaangalia mtoto kutoka kichwa hadi miguuni. And when she looked at the baby, anamwangalia tu mtoto, she was smiling all the way. Na anapiga tamasamu tu kila wakati. The baby did not respond. Na huyo mtoto hata hajibu. The baby was asleep. Kwa sababu mtoto alikuwa amelala. But the mother sees the baby. Lakini kila mtoto mama kila wakati anaangalia mtoto, ana smile tu. And she was so happy. Na anafurahia sana akiona mtoto yule. When I saw that, I just stood there. Na akasimama pale. I'm touched. Akaguswa sana. The love of the mother. Na upendo wa mama. So many times you might look at your baby and very happy. Mara nyingi sana unaweza angalia mtoto wako na uwe na furaha sana ndani yako. And God is like that too. Na Mungu yuko vile vile ndani yetu. I tell you, many people misunderstand God. Na mnacho niambia kwamba watu wengi sana hawamuelewi Mungu. And think that God doesn't love them. Na wanafikiria kwamba Mungu hawapendi. Many people say I have suffering. Why didn't God come to help me? Na wengine sana wamekuwa wakiumia wanasema kwa nini Mungu aje kwangu? It's not because God doesn't love us. Lakini si kusema kwamba Mungu hatupendi. Suffering came from man's sin. Kuumia ama kusumbuka kumekuja kwa sababu ya dhambi. After Adam sinned, God said that you get thorns and thistles in the field. Baada ya Adam kumwasi Mungu, sote tumekuwa na ile hali ya kusumbuka. So it came from men's sin. Alikuja kwa sababu ya dhambi za watu. It came from our sin and the sin of people around us. Alikuja kwa sababu ya dhambi zangu na dhambi za wengine wote. That's why we suffer. Ndiposa tunaumia. But when we have a close relationship with God, God will help us to overcome the problems. Lakini tukiwa na ule uhusiano wa karibu na Mungu atatusaidia hata kuja kukumaliza hiyo shida yote. And then you can enjoy life more and more. Na tena utafurahia maisha tena upya na upya. I tell you, I enjoy life every day. Naomba kwamba ninafurahia maisha kila siku. I enjoy God's love, I enjoy God's creation. Ninafurahia upendo wa Mungu na uumbaji wa Mungu kila saa.
Because God is loving us all the time. Kwa sababu Mungu anatupenda kila saa. God's love can be shown in a lot of things. Upendo wa Mungu anaweza kuonyesha katika hali kubwa. Now, at this point, I'd like to introduce something that will help you experience God's love. Na wakati huu nataka kuonyesha jambo ambalo litaonyesha upendo wa Mungu. Can you just relax your body? Hebu relax kidogo tu kwa mwili wako. Just close your eyes. Na ufunge macho yako. Take a few deep breaths. Na uchukue apumzi ndani sana ndani yako. Relax your body. Relax mwili yako. Ujiachirie mwili. Take a few deep breaths. Na uchukue a breath ama pumzi ndani yako uzito. Now I ask you, how do you feel? Je, unasikiaje? Do you feel good? Unasikia vizuri? You know, God's love even shown in the ear. Upendo wa Mungu unaonekana ndani yako pumzi. And our body. Na hata mwili. Our body is created in such a way when you relax, you will enjoy it. Mwili wako umeumbwa kwamba wakati una relax ndani yako, unasikia mzuri. But so many people are not happy because they are uptight. Yeah, watu wengi hawafurahi kwa sababu mwili wako umeweka stiff, hutaki ku. They are unhappy about many things. Hata ufurahi mambo mingi. But you say, God, you're so wonderful. Lakini wakati unajiacha unaambia Mungu wewe ni mwema. And you relax. Una relax tu. You will feel good. Unajiacha unasikia vizuri. And when you feel good, please do this. Na wakati unaposikia mzuri, hebu fanya hivi. You say, God, you're so wonderful. Unaambia Mungu wewe ni mwema. When I relax, I can enjoy myself. Wakati nakongana ninasikia vizuri. You are so wonderful. Wewe ni mwema Mungu. I hope you respond with thanksgiving. Nafikiri utakuwa kwa kuna ile hali ya kujibiana na Mungu kwa shukrani. Many people take things for granted. Watu wengine wanachukulia vitu tu hivi hivi. And don't appreciate the creation and the love of God in everywhere. Na hata appreciate yote Mungu ametenda na upendo wa Mungu kila mahali. The more you appreciate God's love, the more you enjoy the relationship with God. Kila wakati ambapo unashukuru Mungu na kuwa na uhusiano wa karibu. Water is a wonderful creation of God. Maji ni kitu ambacho kiumbwa na Mungu kiajabu sana. I'm sorry you cannot drink it now. Sorry sir, bora ni kwa sababu huwezi taocha kama yeye. But remember when you drink water last time. Ukumbuka wakati ulikunywa maji wakati mmoja. Does it feel good? Ulisikia vizuri? Eh. It's from the creation of God. Hebu imagine ilikuwa ni kwa umbaji wa Mungu, maji. Everything God created is good. Kila kitu Mungu aliumba ni kizuri. Do you like food? Unapenda chakula? Food is so wonderful, right? Chakula ni kizuri sana, si kweli? Everybody enjoy food. Kila mtu anafurahia chakula. It's a wonderful creation of God. Hebu imagine hiyo ni umbaji mzuri sana wa Mungu. It tastes good. Hata hiyo taste ya chakula si kizuri? Looks good. Kinatazama ukitazama kinakuwa kizuri. And it's good for your health. Na hata ni kizuri kwa maisha yako. Mwili wako pia. So every time when you eat, kila wakati unapokula hiyo chakula, you say, God, you're so good that you created this wonderful food for me. Unamwambia Mungu asante sana kwa sababu umeumba hii chakula kwa sababu yangu mimi. Do you like sleeping? Unapenda kulala? You feel good, right? Unasikia vizuri, si kweli? It's a creation of God. Hebu imagine umbaji wa Mungu. You feel good. Unalala unasikia vizuri. When you wake up you feel good. Wakati unaamka si unasikia vizuri. Because God has created a body in such a wonderful way. Kwa sababu Mungu aliumba mwili wako kwa njia ya kipekee sana. That you quite you like you are a baby. Even ndipo sasa Mungu anakushika na kwamba wewe ni mtoto tu kwake. He's comforting you all the time. Anakushika kila wakati akikupapasa. But it depends on how open your heart is. Lakini ina depend na wewe vile unavyofungua moyo wako. Some people's heart is hardened. Wengine roho zao ni ngumu sana. Always complaining. Kila wakati ni kucomplain tu. Then they don't enjoy life. Hata hafurahi maisha. But if you say God is so good. Lakini ukisema Mungu ni mwema. God is so wonderful. Mungu ni mzuri sana. He loves me so much. Ananipenda sana. I enjoy him. Nafurahia. And I enjoy life. Na hata ninafurahia maisha. You notice that you can experience God much more than before. Utajua kwamba utakuwa una experience Mungu zaidi. And also this verse says he will rejoice over you with singing. Na nasema kwamba atakufurahia kwa nyimbo. When he sees you he will be very happy. Anapokuona anasikia mzuri sana Mungu. He will sing oh. Anasema when God sees you he's very very happy. Wakati Mungu anakuona anafurahia sana. Especially when you love him. Lakini wakati unapompenda. He really likes that. Anapendezwa sana na hiyo.
If your child comes to you and says, "Oh, Mama, I love you." Anakuambia, "Mom, Mom, ninakupenda." You're so precious to me. Unamwambia kwamba wewe ni wa maana sana kwangu. Ninapenda sana kuwa karibu nawe. Would you be happy? Je, utakuwa unafurahia hiyo? God is very happy when you come to him like that. Mungu anapendezwa sana wakati tunakuja kwake na njia hiyo. And when you have that relationship with God, you will enjoy life. Na wakati utakapokuwa na uhusiano huo na Mungu, utafurahia maisha. Actually, you can sense the presence of God. Utahisi ule utukufu wa Mungu ndani yako. You can sense his peace and his joy. Utakuwa na experience hiyo amani ya Mungu na furaha ndani yako. It all starts with the faith. God is loving me. Utakuwa unaitazama kwamba Mungu kweli anakupenda. God is right here with me. Mungu yuko hapa pamoja nami. God is blessing me. Na Mungu ananibariki. It's so good to have God. Ni vizuri sana kuwa na Mungu. Oh. Hallelujah. Hallelujah. I tell you there are different levels. Nakwambia kuna tofauti ya upendo. Entering God's love. Ambazo zinaingia kwa Mungu. The first level is knowing God's love. Na ya kwanza ni kujua upendo wa Mungu. Now, some Christians don't know every way God has loved us. Wakristo wengi sana wajui kwamba Mungu anatupenda. We can see God's love in nature. Tunaona kwamba Mungu anapenda nature ama uhali. We can see God's love when Jesus died for our sins on the cross. Tunaona kwamba Mungu anapenda vile Yesu alipokufa pale msalabani. We can see God's love in the Bible. Tunaona kwamba Mungu anapenda kwa Biblia. We can see God's love when you come close to him, when you pray to him. Tunaona kwamba Mungu upendo wa Mungu wakati tunapomuomba tunakuja karibu na yeye. You can also experience his love in your daily life, right? Na pia unaweza ukahisi upendo wa Mungu wakati kila siku katika maisha yako. The five areas you can write down to help yourself. Mambo matano nataka uandike chini. So the first is his creation shows his love. Upendo wa kwanza ni uumbaji. And the second is Jesus' redemption. Na pili ni kwamba kwa Yesu pale msalabani. And then the Bible. Na tatu ni Biblia. And then when we pray or worship. Na wakati tunapoomba na tukimwabudu. And then number five, in our daily life when you have a problem you can find God helping you. Na tano ni katika maisha yetu ya kila siku wakati tunapomuomba. So remember those work of God, his love shown in those things. Kumbuka kazi za Mungu ambazo zinaonyeshana katika mambo hayo. And every day you count that blessing and say, I'm so blessed. Kila siku ukihesabu baraka za Mungu unasema kweli nimebarikiwa. And then we can go into different levels. Tena tunaweza enda katika utofauti wa upendo. Now just now those five things are five ways we can see God's love. Wachana hizo matano kuna njia zingine pia tano tunazoona upendo wa Mungu. Now I talk about different levels of entering God's love. Anaangalia level nyingine ya upendo wa Mungu. First level is knowing his love. Ngazi ya kwanza ni kumjua. Know God's love in everything. Kujua upendo wa Mungu katika kila kitu. Upendo wa Mungu. And the second level is believe God's love. Na pili ni kuamini upendo wa Mungu. Some people know God's love but they say God doesn't love me. Watu wengine wanajua upendo wa Mungu lakini wanasema Mungu hanipendi. God loves the pastor, not me. Mungu anasema kwamba Mungu anapenda yule lakini si mimi. So they don't believe that God loves them. Hawaamini kwamba Mungu anawapenda. That's the second level. Na hiyo ndio aina ya pili ya upendo. The third level is loving God when you are facing difficulty. Aina ya tatu ni kwamba wakati unapitia hali ngumu. Now what does that mean? Inamaanisha nini? Because some people they are like this. When things goes well, then they will say God loves me. Watu wengine wakati mambo yanaenda mbaya wanasema kwamba Mungu ananipenda. But many people when anaenda vizuri, wakati anaenda vizuri wanasema Mungu anawapenda. But when things don't go well, many people complain. Lakini wakati mambo haendi vizuri wanakuwa wakilalamika. When you lose your job, wakati unapoteza kazi yako, can you immediately say God will provide for me? Je, unaweza ukasema kweli Mungu atanipatia? Or would you say, oh God, I have no money now, what can I do? Ama utaanza kumwambia Mungu, sasa Mungu sina pesa, nitafanya nini? So I hope, even when you are facing difficulties, you say, God still loves me. Na hata kama wakati unapopitia magumu, ujue kwamba Mungu anakupenda. And God wants to help me through this problem. Na kwamba Mungu anataka kukusaidia katika shida hizo. So this level is believing in God's love even in difficulties. Na katika hiyo hatua ni kumpenda Mungu katika hali hata ya shida. And the fourth level is experience God's love in daily life in, you know, when we pray to him. Na hatua ya nne ni ile kuwa na upendo wa Mungu wa kila saa, ya kila siku, a daily love, upendo wa kila siku.
Now some people can believe God's love, but they don't experience God's love. Kuna wengine sana wanahisi upendo wa Mungu lakini hawa experience katika maisha yao. When you pray more, when you believe God's love more, wakati unapoamini upendo wa Mungu sana, you can gradually sense the love, the peace and the love and the joy of the Lord. Kwa utaratibu sana unaweza ukahisi upendo na upendo wa Mungu. Every time I think of Jesus now, kila wakati ninapofikiria kuhusu Yesu Kristo, immediately I can feel his joy. Muda wote hivi ninaanza kuhisi nguvu zake ama upendo wake. Some people call me hallelujah ha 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 pastor. Watu wengi sana wanamuita hallelujah ha ha ha. Wanambeba hivyo kama. Because when I say hallelujah, the joy of the Lord will come out. Kwa sababu kila wakati ninaposema hallelujah, furaha ya Mungu inasikia imejaa kwake. Now just now as you raise your hand, can you raise your hand again? How many of you experience the peace, joy or the love of God when you praise and worship and pray? Nataka sasa muinue mkono. Ni nani ambaye anahisi ndani yake upendo na ukuu wa Mungu ndani yake? So you do experience God too, right? Hata nyinyi pia mnahisi Mungu vile. The point is, do you experience him every time you pray? Ni kwamba wakati unapoomba unahisi huyo Mungu wakati unapomwomba. The more you pray, the more you experience him. Kila wakati unapoomba, ndio kila wakati una experience hizo nguvu za Mungu ndani yako. Some people experience God's love once in a long while. Wengine ni kwa muda tu mrefu ndio tunahisi zile nguvu za Mungu ndani yetu. I hope you have this goal of living in the love of God and also enjoying his love all the time. Nafikiri lazima tuone ule uhali wa kila saa kufurahia upendo wa Mungu na uhusiano ndani yetu. When you wake up you and say, Lord, the Lord is loving me. Wakati unaamka unamwangalia kweli Mungu ananipenda. I'm loved by God. Ninapendwa na Mungu. That declare the love of God every day, all the time. Kila unadikiria ama unaamuru upendo wa Mungu ndani yako kila saa. When you have this relationship, you will carry the power of the Holy Spirit on you. Ukikuwa na uhusiano huo, utakuwa kila wakati unavuta nguvu za Mungu. And then the fifth level is being motivated by God's love. Na hatua ya tano, being motivated by God's love. Yeah, ni kuwa na ule to be molded, yani kuwa na umbo sana upendo wa Mungu. Now why do I come here? Kwa nini nimekuja hapa? I go to different countries too. Nimeenda kwa mataifa mbali mengi. Sometimes it's not easy. Wakati mwingine si rahisi. But why do I keep going? Kwa nini ninaenda kila wakati ninataka kwenda? Because I love you. Kwa sababu ninawapenda. I have the love of God in me. Nina upendo wa Mungu ndani yangu. The love of God is burning in my heart. Upendo wa Mungu unanichoma ndani yangu. I know many people don't enjoy God. Ninajua watu wengi sana hata huwa waenjoy kuwa na Mungu. I know many people are not doing evangelism. Ninajua watu wengi sana hata huwa waendi katika evangelism ya kuhubiri. So my heart feel hurts. Moyo wangu unasikia unaumia. I want to help people to love God and enjoy the love of God. Ninataka kusaidia watu wampende Mungu na waweze ta kuhubiri. And to be able to influence other people and bring more people to Jesus. Na waweze hata kukuta wengi na kuwaleta kwa Yesu Kristo. God has given me his heart. Mungu ananipa ile roho yake. In my heart I always have this continual love for people. Ndani ya moyo wangu nahisi hali ya kuendelea kupenda watu. Even before the meeting I saw a few people here. I start praying for them. Hata wakati nilipofika niliona watu wengine hapa nikaanza kuomba nao. I don't wait until the meeting starts. Hata sikungoja kuomba wakati mkutano utaanza. When pastor took me to different places visit family, when Pastor Nicholas took me to different homes. Wakati Pastor Nicholas ametoka, alipokuwa akitembeza katika jamii mbalimbali. I took the initiative to talk to different people there. Alichukua muda wa kuongea na kila jamii, kila mtu. Wherever I go, I always take the initiative to bless people, talk to people, listen to people. Kila wakati alipokuwa akienda, alikuwa anachukua muda wa kuongea nao akiwabariki. Because I'm motivated by God. Ni kwa sababu ya hali Mungu ameiweka ndani yake. People need God. Watu wanataka Mungu. They need the love of God. Wanataka upendo wa Mungu. Many people are hurting. Watu wengi sana wako wameumia. Most of the people will go to hell. Watu wengine sana wataenda jehanamu. And they suffer forever and ever. Na wataumia kwa muda na kwa milele na milele. So when we have the love of God, when we are motivated by the love of God, wakati niko na ile upendo wa Mungu ndani yangu, then we move on to bless people. Nitaondoka na kwenda kubariki watu. So these five levels. Katika hii hatua tano. First level is that we know God's love. Say it together. Say it together. Know God's love. We know God's love. Second is believing God's love.
Ya pili ni kuamini upendo wa Mungu. The third level is believing God's love in difficulties. Kuamini upendo wa Mungu katika hali ya shida. And number four, experience God's love. Namba 4 ni kuhisi upendo wa Mungu. And number 5, motivated by God's love. Na tano ni kuwa na ule uhusiano wa Mungu. Now I want to share with you a prayer of grace. Sasa ninataka kushiriki na nyinyi ombi la imani. What does it mean? It means to declare, to declare God's love to you all the time. Nataka kudikiria ombi la imani katika kila wakati. That in our prayer we can first say, katika maombi yetu tunaweza sema kwanza, what the Bible says about God's love. Maandiko yanasema nini kuhusu upendo wa Mungu? And totally believe that. Na uamini kabisa ndani yako. Then you can experience His love more. Ndio posa unaweza sasa ukaanza ku experience ama kuwa na uhusiano na Mungu. Could you stand up and I'll demonstrate this way of prayer. Tuweze kufanya hiyo imani. I will say it in English and then you'll say it in the language and then you will say it after him. Atasema kwa Kiswahili, atasema Kiswahili na mtasema nyuma yake. Okay, and say it with feelings. Na useme ukiwa na ile hali ya uhusiano ndani yako. Say it from the Father with your heart. Useme ikiwa inatoka ndani ya moyo wako. Please close your eyes. Fungeni macho. Relax your body. Ujiachilie mwili wako. Think of God's love. Fikirie upendo wa Mungu. And then we'll say it. Sasa sema. Dear Lord Jesus, thank you for loving us. Dear Lord Jesus, thank you for loving us. Yes, Yesu Kristo, asante kwa kunipenda. Asante Yesu Kristo. Okay, now we don't have to, you don't have to repeat in English. Just repeat after him. Uh-huh. Say, tell them. Okay. Thank you, Lord Jesus, for loving me now. Asante Yesu kwa kunipenda sasa. Asante Yesu Kristo kwa kunipenda sasa. You are in front of me and behind me. Unanifuata na unanifuata mbele na nyuma. Unanifuata mbele na nyuma. And you lay your hand on me. Na unaniwekea mikono kwangu mimi. Unaniwekea mikono kwangu mimi. You're blessing me all the time. Unanibariki kila saa. Unanibariki kila saa. You want to bless me. Unataka kunibariki. Unataka kunibariki. When I sin, you touch my heart. Wakati ninafanya dhambi, unagusa moyo wangu. You call me to repentance. Unaniita kwa kutubu. Unaniita kwa kutubu. When we are away from you, you draw us back to you. Wakati niko mbali na wewe, unanifuta karibu na wewe. Wakati niko mbali na wewe, unanifuta karibu na wewe. We are all precious in your sight. Sisi sote ni wa thamani machoni pa Mungu. Sisi wote ni wa thamani machoni pa Mungu. That we are very important in your sight. Kuna kitu cha thamani sana katika maisha yako. You have a wonderful plan in my life. Uko na mpango mwema sana katika maisha yangu. Uko na mpango mwema sana katika maisha yangu. You want to use me greatly. Unataka kunitumia kwa njia kuu. Unataka kunitumia kwa njia kuu. You want to use me to bless many people. Unataka kunitumia kubariki watu wengi. Unataka kunitumia kubariki watu wengi. When I'm in difficulties. Wakati niko katika shida. Wakati niko katika shida. You always know my difficulties. Kila wakati unajua shida zangu. Kila wakati unajua shida zangu. You have a plan to help me overcome the difficulties. Una mpango wa kunisaidia hata wakati niko kwenye shida. Una mpango wa kunisaidia. You remember me all the time. Unanikumbuka kila saa. Unanikumbuka kila saa. You love me all the time. Unanipenda kila saa. Unanipenda kila saa. I'm so blessed to have you. Ninabarikiwa sana kuwa pamoja na wewe. Nabarikiwa sana kuwa pamoja na wewe. Thank you, Father. Asante Baba. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Who am I that you love me so much? Mimi ni nani unanipenda sana? Mimi ni nani unanipenda sana? I want to treasure your love. Ninataka hata kutafuta upendo wako. I want to enjoy your love. Ninataka hata kufurahia upendo wako. I want to live in your love. Ninataka kuishi kwa upendo wako. I need your love. Ninataka upendo wako. I can rejoice in you. Nitafurahia ndani yako. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hivi vema sana kuwa na Yesu. Ha, ha, ha.
In Jesus' name we pray. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Amen. I hope when you pray, you really believe God is loving us now. Na wakati uko naomba na tumaini sasa Yesu mwangisi Yesu ndani yako. And not just say it. Na si kusema tu. But really believe that. Lakini umeamini hivyo. Please be seated. Kaeni sasa. So all day long, kila wakati, when you are cooking or doing other things, wakati unapika au unafanya mambo mengine, you say Jesus is loving me now. Unasema Yesu ananipenda sasa. God is blessing me now. Mungu ananibariki sasa. When you are walking, thank God. Nashukuru Mungu. I like God and I can like myself. Ninaweza kumpenda Mungu na nichipende pia. Do you want to live like that? Unaweza taka kuishi hivyo? To have a close relationship with God is very easy. Kuwa na ule uhusiano na Mungu ni rahisi sana. Why is it easy? Kwa nini ni rahisi? For instance, good relationship with a husband or wife sometimes not easy. Kwa mfano, kuwa na uhusiano wako na mke wako si rahisi sana. Because sometimes they're not nice. Kwa sababu saa zingine si wazuri. But with God he's always nice. Lakini kwa Mungu kila wakati ni mwema. Always loving. Kila wakati anapendeza. He will always love us. Kila wakati anatupenda. Even when we fail him, he won't forsake us. Hata wakati tunamkosea bado anatupenda. But when we do something bad, our husband or wife might get angry at us. Lakini wakati nilipofanya kitu kibaya, mume wangu au mke wangu anakasirika. So I hope you think of God in a new way. Na tumaini kwamba utawaza sasa Mungu na njia mpya. I'm so blessed to have Jesus. Ninafurahia sana kuwa na Yesu. It's so wonderful. Ni vema sana kuwa na Yesu. I hope you start to enjoy God. Ninatumaini unaanza kufurahia Mungu. And enjoy life. Ninakufurahia maisha. Now I want to just very quickly talk about how when we pray like this how we can bless people. Kwa njia haraka sana nataka tujifunze jinsi tuweza bariki watu. How we can pray for people that they can experience God. Jinsi tunaombea watu na wakaweza kuhisi nguvu za Mungu. The more you love God, the presence of God will be strong upon you. Vile vile kila wakati unapompenda Mungu ndipo hata utukufu wake uko nakuja juu yako. If you spend time every day to love God, ukichukua kwa muda kila siku ukimwabudu Mungu, and let the love of God come upon you. Na uache upendo wa Mungu uje ndani yako. You will experience him more and more. Utakuwa unamhisi kila wakati na kila saa. You will carry the power of God. Utabeba nguvu za Mungu. Now, lady, if it's okay with you, I'd like to demonstrate praying for you. Is that okay with you? Dada yetu Veronica angependa kufanya mfano na wewe ya kuombea. Please stand up. Basi simama. Now, I want to tell you that you can have the power of God. Naweza kukuambia kwamba mnaweza mkapata nguvu za Mungu. Because Jesus said, kwa sababu Yesu alisema, signs, that means miracles, will follow those who believe. Ishara na miujiza zitawafuata watu wanaoamini. In my name you cast out demons. Katika jina langu mtafukuza mapepo. You lay hands on the sick and they'll be healed. Mtakelea mikono kwa wagonjwa na watapona. You have the authority to lay hands on people to bless them. Mko na yote na mkekelea mkono watu na wanabariki. But first you take care of your problems. Na kwanza kunikuchukua shida zako. You pray more. Uombe sana. And you carry the power of the Holy Spirit. Na uweze kuchukua nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. And then you can pray for people to experience the love of God, the peace of God. Tena utaweza kuombea watu ili wakapokee Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu. And you can ask them what they have experienced. Na utawauliza umehisi namna gani. And when they have experienced God, you said this is from God. Na wakati utakapokuwa kihisi Mungu na uambia hili kutoka kwa Mungu. Do you want God to continue bless you? Unaweza taka Mungu aendelee kukubariki? And if the person is willing, then you can tell them the gospel. Na kama ule mtu anataka unamnenea. Bring them to Jesus. Na unamleta kwa Yesu Kristo. I'm going to demonstrate that with you. Nitatoa mfano na dada yetu. Funga macho. Think of Jesus' love. Hebu fikiria kuhusu upendo wa Yesu. And you can all close your eyes and pray at the same time. Na nyinyi pia mkiwa mtu anaweza kufunga macho. Actually, you can stand up and pray together. Na msimame tu tuombe pamoja. And then when I pray for her, my soul, my spirit was sent to God. Wakati anaomba roho yake imetumwa kwa Mungu. God is loving me. Mungu ananipenda. So wonderful. Vema sana. Then now I lay hands on her. Sasa nitamwekea mkono. Hallelujah. Now you can just stay quiet. Just relax and enjoy and receive the blessings of God. Oh. Hallelujah. Hallelujah. Yesu, Yesu.
Hallelujah. Oh, Lord Jesus. Yes, come to bless her. Yes, come to bless her. Come to bless her. Yes, you're so wonderful. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Touch her heart with your love, Lord Jesus. Touch her heart with your love. Oh, yes, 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 hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen. Now please keep your eyes closed. I'd like to ask you what you have experienced. And you can say it out loud and share with the people what you're experiencing during the prayer. Have you experienced peace, comfort? Burdens go away? Can you say it loudly to them? Tell them what you nasikia utulivu wa Bwana hata ni kama alala baiki. He feels the love of God in just time. Like a lullaby. Yeah, like a lullaby. Jesus is very good, right? Yeah, you know, my son. Now, anyone here, you feel the comfort of the Lord when we're praying here? Isn't God good? How many of you experience some peace come to you? Please raise your hand. You see, God is very real, right? He will come whenever we pray to Him. And the Bible says when we come close to Him, He will come close to us. Please be seated. Give her the chair back. Please be seated. To get in. What I want to tell you is, when you believe in God's love and enjoy God's love all the time, spend more time praying from your heart. Jesus, I love you. Yesu, ninakupenda. You're loving me all the time. Unanipenda kila wakati. Now just now in the prayer of grace, notice that I was saying what God is doing, how God is loving us. Katika maombi ya imani, inaonyesha kwamba jinsi Mungu anavyokupenda. So all day long you say, God, you're loving me. Kila wakati unamwambia, Mungu unanipenda. You're blessing me. Unanibariki. You are so good to me. Wewe ni mwema sana ndani yangu. Then you believe in God's love. Sasa unaanza kuamini na upendo wake. And then we respond to God's love. Na wakati Mungu anajibu kwa maombi. Lord, I love you. Mungu ninakupenda. I hunger for you. Ninasikia njaa kwako. I want more of you. Niko ndani sana kwako wewe. The more time you spend praying. Kina muda sana ambapo unachukua ukiomba. The more you experience His love. Ndipo sasa unaanza kuhisi upendo wake. And you carry the power of God. Na utabeba nguvu za Mungu. When you pray for people. Unapoombea watu. They will experience the peace or the comfort of the Lord. Nao pia watahisi uvuvio na hata nguvu za Mungu ndani yao. And you can ask them what they've experienced. Nao pia utauliza watu umehisi vipi. The reason why I ask her, you can tell them to close, please keep the eyes closed. What have you experienced during your prayer? Utamwambia kama vile nimeambia dada yetu, afunge macho na umwambie kwamba umehisi vipi ambao tulikuwa tunaomba. The reason is if they open their eyes they will be distracted. Kwa sababu wakifungua macho yao hawataweza kushika kwa manani kwa maana. If they close their eyes they can still sense the presence of God. Lakini wakifunga macho watahisi ile nguvu za Mungu. If they sense they have experienced peace or comfort, you can ask them, do you experience peace or comfort or love or relief or burdens? Baada utamuuliza kwamba umehisi nini? Je, umehisi upendo, furaha na kupatwa na nguvu za Mungu? If they says yes and then you tell them the gospel. Jesus says die for you. Na kusema ndio unaopea neno kwamba Yesu alikufa kwa sababu yako. And then you ask the person, are you willing to believe in Jesus to have Jesus as your savior? Na unamuuliza Yesu, je, ungependa kumwamini Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako? And then you lead him in a prayer to trust in Jesus as savior. Sasa unamuongoza kwa maombi ya kumwisha Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yake. If you go and pray for people, many people will experience God. Utakapokuwa ukienda ukiombea watu wengi watamjua Yesu Kristo. Now right now I want you to practice two by two. Sasa nataka tuanze kufanya kwa mfano wawili kwa wawili.
praying for each other, uombee mwenzako. I show you what to do. Nitakuonyesha jinsi utakavyofanya. I use him like hata nitamtumia yeye. I will invite him to close his eyes and then hunger for God. Nitamwambia kwamba afunge macho yake na ajiachilie kwa Mungu. And to be pleased with God. Na atakuwa na ule furaha kwa Mungu. And then please keep your eyes closed. And then I would really love God. Na tafunga macho alafu utampenda Mungu. Utaimba mkono kwa Mungu. And let the presence of God come down upon me. Na wache furaha ya amini vio wa Mungu kashuke ndani yako. And then I'll lay hand on him. Alafu pia nitamwekea mkono. Don't put your weight on him. Na usiweke na nguvu sana mikono. Just lightly touching. Kugusa tu pole pole. And then in the process I'll say very simple prayer. Thank you Lord for loving him. Katika njia hiyo nitaomba utaomba ombi dogo tu kwamba ndio Yesu ninakupenda. And you can close your eyes now. I will say and then you can translate. Sasa mimi nafunga macho alafu nitasikia. Okay. So I say something like thank you Lord Jesus for loving him. Thank you Lord Jesus for loving. Oh, you say it in their language. You interpret what I say. Yeah. Thank you. Asante Yesu kwa kunibariki. Come Lord Jesus and bless him. Kuja Yesu Kristo na unibariki. Be with him. Kuwa pamoja nami. Let him know that God loves him. Acha ajue kwamba Yesu ananipenda. Thank you Jesus. Asante Yesu. You are so wonderful. Wewe ni mwema. You are so good. Wewe ni mzuri sana. I love you Jesus. Ninakupenda Yesu. Please help him with his needs. Nisaidie katika shida zangu, mahitaji yangu. Come and bless him. Kuja unibariki. Thank you Jesus. Asante Yesu. In Jesus name we pray. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen. Amen. Now I'm going to ask you now. Nitakuuliza sasa. You should have said, please keep your eyes closed. Anasema kwamba funga macho yako halafu. And have you experienced anything during the prayer? Wakati tulikuwa tunaomba umehisi vipi? Now, can you say, have you experienced anything just now? Yeah, ananiuliza kwamba nimehisi vipi wakati ameomba. You feel relaxed and the peace of God when you're praying. Nahisi nguvu za Mungu na amani wakati tunapoomba. I want to tell you. Nataka kuambia. You can carry the power of God too. Unaweza ukabeba nguvu za Mungu pia. You'd be surprised that many of you can experience the Holy Spirit when you pray for each other. Unaweza shangaa sana nyinyi wote kila mtu anaweza kubeba nguvu za Mungu na kuombea watu. So I'd like you to do it two by two, two persons. Nataka sasa mshikane wawili kwa wawili. Can you stand up and find a partner? Hebu simameni na kila mtu ashike partner wako. And one person pray for the other one. Na mwingine anaombea mwenzake. Now, listen, watch here. One person put down the arms. Mmoja anaweka mikono yake chini. And the other person will lay hand on him. Na mwingine anamwekea mikono yake. Okay. Now we'll try face each other. Haya muangaliane tafadhali. Yeah. Find someone nearby. Utafute mtu ambaye karibu na wewe. And we start now. Na tunaanza sasa. Kila mtu awe na partner yake. Thank you Jesus. Asante Yesu. You are so wonderful. Wewe ni mwema sana. Thank you, Jesus. Hallelujah. Lord, you're always loving us. You're always blessing us. Come down and bless us. Come and bless the people here. Revive our spiritual life. Revive our spiritual life. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. We welcome you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Now please say this. Please keep your eyes closed. Now we first row. The person who received prayer will pray for the other person. Sasa mpendwane. Ule mwenye mkono ombea sasa mpendwane. Wanzo wanaanza kumwombea. Every time you pray, have experienced peace or spirits go away or comfort or any work of the Holy Spirit, please raise your hand if you have experienced something during the prayer. Please raise your hand higher, as high as you can. Look around. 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 See how many people have experienced that. So what I tell you that you can carry the power of God to bless people. Unaweza kubeba nguvu za Mungu kubariki watu. The more you pray for people, the more you experience him.
jinsi unazidi kuombea watu vile vile bado unazidi kupata zile nguvu. But first spend more time praying. Lakini kwanza uchukue wakati wa kuomba. And practice with Christians. Na ufanye practice yako ukiekelea wa Kristo. After you practice with Christians and then you start to pray for your family members, your friends, your relatives. Baada ya kufanya hivyo pia uweke pia kwa familia zako ukiwabariki. But every time you pray you ask what they have experienced. Kila wakati unapoombea unawauliza mmehisi nini, mmehisi aje nguvu za Mungu. Because when you practice with Christians they will tell you what they have experienced, they will tell you how, you know, how the presence of God is upon you. Kwa sababu unapo practice na Wakristo utakuwa na wakati mzuri wa kuuliza jinsi wanavyohisi. Now at this point I want to ask you, can you think of how many people you can reach out after you have practiced? How many people can you reach out? Kwa wakati huu nataka kuuliza, ni watu wangapi wanaweza wakaenda nje kuhubiri? Then you can pray for them. Ambapo unaweza enda ukawahubiria nje. If you think of one person, you raise one finger. Kama unafikiria unaweza kuta mtu mmoja tu, inua mkono. You think of five people, you raise five fingers. Kama unafikiria inua watano. 10 people, you raise 10 fingers. Kama unafikiria unaweza umbea watu tano. If more than 10, you raise it higher. Kama unaweza ukahubiria watu zaidi ya 10, inua mikono juu yote. Je, watu wangapi unaweza sasa? Ambapo unaweza ndo kawakuta nje uombe. So right now I ask, kama ni moja unaweka moja, kama ni watano ni watano, kama ni 10 Lord Jesus, use us. Yesu utumie. Use us. Lead us. Pray for this people. Lord, be with us. Trust in God. Na muamini Mungu. Read the Bible. Usome neno. And worship from your spirit. Na uanze kumwabudu ndani ya moyo wako. Hallelujah. Now this is a way to help you to worship God from the heart. Hii ni njia ya kusaidia kumwabudu Mungu ndani ya moyo wako. Unasema hallelujah. Jesus, I love you. Oh yes, nakupenda ndani sana ya moyo wako. After you do it, you know, you do it, you might feel the peace of God and joy of the Lord come through you. Baada ya kufanya hivyo utasikia nguvu za Mungu na amani ya Mungu inafurua ndani yako. But when you pray for people, you don't have to say out so loud. Lakini unapoombea mtu usiseme na nguvu sana. I'm going to demonstrate this. Ninataka kuonyesha. And you can experience a strong power. Na pia unaweza angalia nguvu za Mungu ndani. Reach out my heart to God. Ambapo unaweza kuweka moyo wako kwa Mungu. Funga macho yako dada. Hallelujah. So my spirit ascends to God. Roho yake anaituma kwa Mungu akupa anasema hivi. Hallelujah. It's not just saying the words. Sikuimba tu. Lakini inatoka ndani yako. Thank you Jesus. Asante Yesu. Thank you Jesus. Asante Yesu. Oh, I love you Jesus. Ninakupenda Yesu. Now for me I don't have to say like this. I can just think of God. Lakini siya kwake anasema hivyo. Anasema kwa utaratibu. Allah. Asante Yesu nakupenda. You are so wonderful. Wewe ni mwema. You are so wonderful. Fill her with the Holy Spirit. Touch her heart. Thank you, Lord Jesus. Amen. In Jesus' name we pray. Amen. Do you feel a stronger power this time? Unasikia sasa nguvu kuliko wakati ule? The body is swaying too, right, with the power. Unasikia mwili wako hadi unaingia. So this is something we do every day. Hii ndio kitu tunaofanya kila siku. When you stand, wakati unaposimama, simameni tafadhali. Some of you might feel when you pray to Jesus, you feel the body swaying. Wakati unamwabudu Mungu, unasikia mwili wako unapanda swing tu. Na pia Yesu, unasikia kama mwili wangu. Close your eyes. Funga macho. Jesus.
You might feel the body swaying. The more open you are, the more you feel the sway in the body. Wakati unafungua unasikia tu una swing ukimwabudu Mungu. So when you do that at home, you can feel it far more upon you. That is, presence is becoming strong upon you. And the more you pray like that, the more you carry the power of God. And also, you might experience joy flowing through you one day. And a love of God will flow into your heart. Hallelujah. Every day, you really love God, He will come strong upon you. So there's worship in spirit. Mm-hmm. Do you feel this power? Mm-hmm. Has anyone here experienced any joy falling out? You feel some joy in your heart. How many experience joy today? Could you raise your hand just now to prayer? If you experience some joy, raise your hand. Thank God. So you can see that you can carry the power of God and enjoy the Lord too. And it can become stronger and stronger. God bless you all. God love you. God cares about you. God wants to use you mightily. God wants to use you mightily. Mungu anataka kutumia kwa njia kubwa sana. Hallelujah. Hallelujah. When I pray for her daughter, his daughter, akapombea mdada mtoto wake, mchana wake. In Scotland. Huko chini. Scotland. Yes, Scotland. She experienced a great joy. Alihisi nguvu nyingi. Furaha. And he flew all the way from Scotland. Na alitoka kutoka kule. Yeah. I'll say about my daughter. Yeah, yeah. My daughter is 18. Msichana wake ni wa miaka 18. Yeah. And she had difficulties in learning. Nalikuwa na uzito sana wa kumwamini Mungu. But when Pastor came in June to minister in our church, lakini Pastor alipokuja mwezi wa June kuongea katika kanisa lao, it was just a simple meeting, just like this. Ilikuwa tu ni mkutano mdogo tu kama huu. But she came to be prayed for by Pastor. Lakini akakuja akaambiwa na Pastor kwa pale. No, in fact, you just said it to talk to pray one-on-one, isn't it? It was not like I counsel her and I pray for her. Yeah. Yeah. The pastor akaamua kuongea naye moja kwa moja, yani individually, na alipoanza kumwombea akajifungua, na Mungu akamjaza na nguvu nyingi, akaanza kuwa na fruto macha ya kuambia wengine wenzake, na sasa amejawa na nguvu za Mungu na raha, na anaambia kila watu bila Mungu amemfanyia. Na unasikia ni msichana tu mdogo kwa 18. Yeah, na kutoka wakati huo she's never the same again. Can you say that in English, the last part, you said it in the language? Oh, you were using English. Oh, okay. So what I'm saying is that from that time, she's never been the same again, because she's able now to express herself, to tell people about the love of God, even in her workplace, in her school, and even with her friends. She can tell them what God is. Kutoka wakati mtoto alibadilika, hajaribu tena, na akakuwa na hali ya kwenda hata kuambia watu wenzake shuleni upendo wa Mungu na jinsi alivyohisi nguvu za Mungu ndani yake. And she experienced a great joy that day. Na hata alihisi nguvu za Mungu ndani yake. Okay. Now,